is not integrity. Integrity means to be in one position that the people can know you with. What watakujua kama wewe ni wa Mungu, watu wanakujua wewe ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Ukristo wa siku ya leo haujulikani. Ati ukisimama, labda usimame utoe ushuhuda, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini tabia haziwezi sema ya kwamba wewe kweli uko na msimamo kwa Mungu. Maana leo hii wanakupata huko huko kwa dunia, kesho yake wanakupata huko kwa Mungu. That is not integrity. Praise the name of our Lord Jesus. Hiyo si msimamo mwema. Msimamo ni ule watu wanakujua. People can tell. Praise the name of our Lord Jesus. You see the life of Peter. Apostle Peter trying to deny Jesus Christ. Lakini watu wanasema hata kutembea. Wacha sasa kuongea. Bwana asifiwe sana. Wacha kuongea, kutembea kwake kunaonyeshana huyu ni mfuasi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo Wakristo kuna venye wanatembea. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Wakristo kuna venye wanatembea. Siriku ni akipita hapa na high heels zake, si utajua uzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Akitembea kitingiza hivi utasema huyo ni mfuasi wa Yesu. Praise the name of our Lord Jesus. Na chama akitembea kibounce, mguu mmoja imekatika, ni mfuasi wa Yesu. Watu wa Yesu wanatembea hivyo, wamesagi. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Sitajua huyu ni wa dunia. Hallelujah. And that can tell. Hata mkimbiaji wa kweli akikimbia unajiona huyu, this is another team. Wewe ukikimbia tu kwa watu wanaweza sema uko mwizi. Wewe unakimbia. Bwana asifiwe sana. Maana hauna mwelekeo. Hallelujah. But think of those that are of Christ. They are known by their characters. Praise the name of our Lord Jesus.